Suka, suka, tega sikio, yalo semo na wahenga hayozi. Suka, suka. Are you satisfied with your life? Am I satisfied with this life? Mkosi, kuju kule. Doma. Sahi. And Duvia. Mkosi! Nakuja! Ndufia! Kuja hii chakula? Tafumiria tu tukule hii. Kulikuwa ya jana. Anza. Chakula. Tuki. Tuki ngojea. Lunch mzito. Yeah. Some of the bones they have with me. Do you? The familiar too. Tukule, lunch tutakula ile lunch msito. Hmm. Hii ilikuwa ya jana, tukule tumalize isiharibike tutupe. Dad will kill me if I'm late. Have you spoken to him? Do you see what I'm saying? Oh, tragic. Project. Are you serious?
No hurry in Africa, right? Just say you promise you'll have fun. Did you feel satisfied?